anaitwa Cletus Chota Chama aka Mwamba Lusaka, wakati mwingine huitwa Triple C, lakini mimi hupenda kumuita Chujio, yani kana kwamba anapokea pasi wakati mwingine zikiwa hazina hali nzuri, lakini yeye anazibadilisha na kuwapa wenzake zikiwa safi, zikiwa pasi nzuri, jukumu ambalo hufanywa na Chujio, kufiltrate, kuchuja uchafu na kuacha vibiminika vikiwa katika hali nzuri zaidi. Cletus Chota Chama, hiki anachokifanya hivi sasa huyu Mwamba wa Lusaka, hakika kingali kikiendelea kuwaduaza wale ambao hivi karibuni kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakimuita kana kwamba ni mzee. Ndiyo, ukweli ni kwamba Juni 18 mwaka huu Cletus Chota Chama Mwamba wa Lusaka alitimiza miaka 33 tangu azaliwe. Katika mpira wa miguu, mchezaji mwenye umri wa miaka 30 plus huhesabika kana kwamba miaka imeenda sana. Katika kawaida miaka 33 bado ni kijana, lakini kwa mchezaji wa mpira wa miguu ni kweli anahesabika kwamba amecheza kwa miaka mingi, umri wake ni mkubwa. Lakini kile anachokifanya Chama uwanjani, hakika anawazidi wengi, sio tu wale wenye umri kama yeye, bali pia hata vijana wenye umri chini ya miaka 30 amekuwa akikimbiza vya kutosha uwanjani, na takwimu zinazungumza. Sasa katika mechi ya klabu ya kimpya ya Wanajangwani Yanga dhidi ya CBE ya Ethiopia kwani ya kufuzu kwa hatua ya makundi Liga ya Mabingwa barani Afrika, Chama kwa mara nyingine tena alionyesha kwa nini yeye amekuwa katika kiwango bora sana. Kwa nini siku zote Chama amebaki kuwa Chama? Chama amekuwa hatari kwa wapinzani wa timu anazozichezea. Katika mechi hii kwenye uwanja wa New Amani Complex, Yanga walishinda mabao 6-0 na hivyo kusonga mbele kutinga hatua ya makundi Liga ya Mabingwa barani Afrika kwa kishindo sana, kwa jumla ya mabao 7-0 kama aggregate, yani matokeo ya jumla, kwa sababu katika mechi ya kwanza kule nchini Ethiopia uwanja wa Bikila Yanga ilishinda 1-0. Lakini kwenye mabao haya 6, Mwamba wa Lusaka Cletus Chota Chama alishiriki mabao 2 kati ya haya 6, sawa sana kusema theluthi nzima ya mabao yote waliofunga Yanga katika mechi hii yeye alihusika. Ni kwa sababu gani? Alifunga bao la utangulizi katika dakika ya 35, halafu akatoa pasi saidizi ya bao kwa Clement Mzizi Walid katika dakika 46, na hivyo kuchangia mabao 2 ya 1-1. Lakini kwa ujumla wake, Chama alihusika katika mambo makuu 4 katika mechi hii ambayo alicheza vizuri sana na kisha kutolewa. Kwanza katika dakika ya kwanza ya mchezo, pili katika dakika ya 35, tatu katika dakika 46, halafu 4 katika dakika ya 64 ya mchezo. Ilikuwa vipi? Katika dakika ya kwanza, Cletus Chota Chama Mwamba wa Lusaka alikuwa ni miongoni mwa waliopeleka kashikashi langoni kwa CBE kungali mapema kabisa. Alifanya jaribio la kufunga, lakini kwa bahati kwa CBE huo mpira golikipa wao Fire Ugetahuni alicheza. Ikumbukwe Chama alikuwa ni miongoni mwa viungo watatu wa ushambuliaji katika mfumo wa Yanga wa kocha Miguel Gamondi, alianza na baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Chama alikuwa katika kundi hili la viungo watatu wa ushambuliaji walioanza, wenzake wakiwa ni Maxim Pianzegeli pamoja na Peodo Pacome Zuzwa. Lakini katika dakika ya 35, Chama ambaye alishafanya mambo mengi ndani ya dakika ya kwanza mpaka ya 34, zikiwemo movement kadhaa za kuvutia, chenga kali, akifanya atakavyo uwanjani, akafunga bao hili la utangulizi katika mechi ambayo wageni walikuwa wanafanya low block katika kuzuia, wanazuia zaidi kutokea chini, na katika baadhi ya nyakati wakizuia kutokea kati mid block. Ni kwa sababu Yanga waliwalazimisha, walikuwa wakimiliki mpira sana, wakienda kwa kasi, presha ikiwa kubwa muda wote, Yanga wakilisaka bao kwa udi na uvumba, hali ambayo iliwalazimu CBE chini ya kocha Boselot Lusaget wakawa wakizuia zaidi. Golikipa wake Fereu Getahuni alikuwa busy sana, wachezaji wake wa safu ya ulinzi akina Fethuddin Jamal walikuwa busy sana katika kuzuia, lakini pia viungo wao kina Basilu Umar, akina Jima Kikita, wote walikuwa na wakati mgumu katika kuhakikisha Yanga hawapati bao wao wakizuia zaidi. Lakini kufikia dakika 35, Chama akapata pasi nzuri sana kutoka kwa Mudathi Abbas akiwa anamkabili golikipa
Girofe Tahuni, badala ya kupiga tu ambavyo wachezaji wengi hufanya hivyo, Chama akafanya ambacho kinamtofautisha yeye na wachezaji wengine wengi. Alimtupa chini golikipa kwa chenga kali, kisha akafunga katika lango lililo wazi na kuipa Yanga bao la utangulizi, bao safi la kuvutia kama uonavyo katika marejeo ya video. Lakini hiyo haitoshi. Hiyo ilikuwa ni tukio la pili kubwa la Chama katika mechi hii. Baada lile la kufanya jaribio ambalo golikipa alicheza. Dakika 46 sasa ikiwa ni katika kipindi cha pili ambapo Chama na wenzake tayari walichekimbiza vya kutosha CBE katika dakika 45 za kwanza wakiwa wamepiga mashuti 10, 5 ya kulenga lango ilhali CBE wakipiga mashuti 2 hawana shuti lolote la kulenga lango. Yanga wakimiliki mpira kwa 61% katika dakika 45 za kwanza. Kwenye kipindi cha pili Yanga ilianza kwa kasi ndani ya sekunde ya kwanza tu kuanza kwa kipindi cha pili. Kufika katika muda huo wa dakika 46 Chama katoa pasi kali safi kwenda kwa Clement Mzize Walid ambaye naye alitendea haki. Alijifunza namna Chama alivyofunga bao lake katika dakika 35 kwa sababu naye Clement Mzize Walid mchezaji wa kimataifa wa Tanzania bwana mdogo tu ambaye Januari mwaka huu ndo alitimiza miaka 20 naye akafanya walau kama alivyofanya Chama. Alimpiga chenga kali golikipa Gitahuni na kisha akaweka mpira wavuni ikiwa ni mabao 2. Hiyo ilikuwa ni dakika 46 tukio lingine la Chama katika mechi hii. Dakika 64 Chama akawa amemaliza shughuli yake akaenda nje. Akabadilishwa na kocha Miguel Gamondi hasa baada ya kuona kana kwamba tayari timu yake kwa ujumla inaongoza mabao 3 kwa sababu kule Ethiopia Yanga walishinda 1-0. Badala yake kwa mabadiliko haya dakika 64 alimuingiza Mzambia mwenzake Chama. Huyu ni Kennedy Musonda ambaye yeye Musonda alicheza vizuri lakini alikosa mabao kadhaa ya wazi takriban 2 ya wazi ambayo baadhi ya mashabiki wakawa wakikumbuka kwamba pengine ingemkutia Chama mwenyewe mabao angeongezeka. Hata hivyo mwisho wa siku Yanga akapata walichohitaji, ushindi wa mabao 6-2 na kusonga mbele katika hatua ya makundi. Kubwa zaidi ni kwamba Chama tangu atue Yanga amekuwa nyakati kadhaa anazopata za kucheza amekuwa akionyesha kiwango bora sana. Kwa mfano, katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika mechi 2 zilizopita za nyumbani ikiwemo hii dhidi ya CBE na nyingine dhidi ya Vitalo za nyumbani Yanga wameshinda jumla ya mabao 12. Kwa sababu mechi iliyopita ya nyumbani dhidi ya Vitalo Yanga walishinda 6-0 na mechi ya dhidi ya CBE Yanga wameshinda 6-0. Katika mabao haya 12 Chama amehusika mabao 7 kwa sababu katika mechi ya Vitalo wakati akishinda 6-0 Chama alifunga bao 1, alitoa assist 4 akichangia mabao 5. Na mechi hii dhidi ya CBE Changa amefunga bao 1, ametoa assist 1 akichangia mabao 2. Kwa ujumla Chama akichangia mabao 7 kati ya 12 yaliyofungwa na Yanga katika mechi 2 mfululizo za nyumbani Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa maana ile 6-0 dhidi ya Vitalo na hii 6-0 dhidi ya CBE. Mabao 7 kati ya 12. Ukiweka katika asilimia kuona mchango wa Chama wa mabao katika mechi 2 za nyumbani Ligi ya Mabingwa barani Afrika, utaona hapa mchango wa Chama ni around 58% ya mabao yote waliofunga Yanga katika mechi hizi 2. Huu ni mchango wa juu sana ukidhihirisha kwamba Chama bado yungali moto. Chama akiendeleza hiki ambacho amekuwa kikifanya tangu atue nchini akitokea kwa Zambia, ni dhahiri kwamba Yanga itanufaika naye zaidi katika michuano mbalimbali inayoshiriki Ligi ya Mabingwa barani Afrika ambapo anakwenda hatua ya makundi, Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo Yanga wanatetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB ambalo analitetea kwa mara ya 4 mfululizo, lakini pia michuano mingine watakayoshiriki Yanga kwa msimu wa 2024-2025. Kletus Chota Chama ameanza vizuri sana akikumbushia kile alichokuwa akikifanya pia kwa watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba, ambapo msimu uliopita Simba ilimaliza ligi ikiwa imefunga mabao 59. Chama katika mabao haya 59 alifunga mabao 7, alitoa assist 6 akichangia mabao 13 kati ya 59, sawa na mchango wa around 22% ya mabao yote ya Simba akiwa amecheza kwa dakika 1582 akipiga mashuti 27, 17 kilenga lango, shooting accuracy yani umakini wa kupiga mashuti kulenga lango ukiwa ni 63%. Bila shaka Chama akiwa na kina Maxim Pianzengeli, Peodo Pacome Zouzoua, Stefan Azizki, Clement Mzizi Walid na wengineo ndani ya Yanga kiwemo Mudathi ya Abbas, Khalid Aucho Doctor, Jonas Mkude Nungunungu, Yanga inaweza kufanya vizuri sana katika msimu wa 2024-2025 hususan kupitia kwa huyu
Mwamba Lusaka nambari 17 mgongoni. Changamoto pekee ni kuhakikisha anaendelea kwa timamu kiafya, maana umri wake wa miaka 33 ni dhahiri kwamba akipata jeraha linaweza likachukua muda kupona kulinganisha na wachezaji wenye umri chini ya hapo, ingawa hiyo sio kanuni ya lazima duniani, isipokuwa ni kwamba mwenye miaka 30 kwenda juu kidogo uwezekano wa kupona kwa haraka jeraha kwenye makaratasi haulingani na yule mwenye umri mdogo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Start Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Shukran jazilan. Bye bye.